Moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Yanga wamekuwa kijivunia kila iitwayo leo ni pamoja na uongozi mzuri wa Yanga cha kwanza, lakini pia rais wa klabu ya Yanga Africans Engineer Issa Saidi kuwa ni miongoni mwa viongozi wakubwa katika upande wa CAF, yani shirikisho la mpira barani Afrika. Tokana na uweledi wake ambao anaofanya, kazi ambazo amezifanya, basi dhahiri shahiri kabisa Dr. Patrick Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira barani Afrika ameona kabisa huyu ana deserve kupata cheo fulani. Sasa hivi ni rais wa amini mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, iwe Al Ahly, iwe SU Express de Tunis, iwe Yanga, iwe nini, yeye ndio bosi wao. Of course leo wamefanya mkutano wa shirikisho la mpira barani Afrika ambao ni CAF chini ya Patrick Motsepe. Wamefanya mkutano katika makao makuu yao ya mitaa kule Moroko, na ndivyo ambavyo unaona hilo jengo lilivyo, jengo zito kweli. Na leo nimepitia katika ukurasa wa Instagram wa Engineer Issa Saidi ambapo alikuwa pale Moroko, mitaa ya Rabat, Moroko, ambapo akatuma organization nzima kweli, na tunafahamu kabisa yeye ni rais wa klabu ya Yanga Africans, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa mili vilabu vyote vya barani Afrika. By the way, naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wakutozito kweli katika CAF. Leo amekuwa katika mkutano huu, lakini pia ni kujaribu kutamatisha mkutano huu, lakini pia tutategemea kabisa kwa siku ya kesho atatoka katika ardhi ya Tanzania siku ya mchana. So sasa hivi ninavyokuambia yupo pale mitaa ya Moroko kumalizana na wa Moroko, then katika upande wa CAF aje katika dabi kwa siku ya kesho. Sasa wengi wamejiuliza pengine labda Alisha amekuja kuzungumza nawe kipi haswa kupitia hapa Rich Media, kituo chako bora kabisa cha habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Shirikisho la mpira barani Afrika CAF chini ya Patrick Motsepe leo hii limeweza kuitisha mkutano wa viongozi wote wa shirikisho la mpira barani Afrika. Kubwa zaidi ni kuzungumza mengi, hususa ni maendeleo yao binafsi ambayo walioyafanya, hususa katika msimu huu ambapo ni msimu 2024, msimu wa CAF. Na tunafahamu kabisa kwa siku ya kesho TP Mazembe Enklaba kutoka Lubumbashi watakutana Al Ahly katika dimba la mitaa Kurumbashi. Ni dimba lao kabisa la TP Mazembe kwenda kuhakikisha kwamba nani ni mbabe katika upande wa nusu fainali. Lakini pia chengine walichokizungumza ni zile cases ambazo wamezipata hususa katika timu mbalimbali. Kwa mfano tumeshuhudia wote mechi kati ya Express de Tunis na ASEC Mimosa, ile kesi ambayo iliweza kurindima kwelikweli mpaka kufikishana katika vyombo vya sheria, ambapo ile penalty ya mchezaji kutoka ASEC Mimosa kupiga kama goli ambalo alifunga mwamba wa Gadugu, nikimzungumzia Stefan Azking, pia goli lenyewe hilo likaweza ku media imezipata vipi na imejaribu kuzisakanya kwa ugao wa kimichezo. Ni habari ambazo zimechukuliwa bisi ya ziko ni kweli. So niko hapa kukujuza full package ya stories. Lakini pia story nyingine ni Stefan Aziki, goli ambalo aliweza kulipiga direct kabisa mpaka kuingia katika goli, lakini pia refa akaweza kulikataa. Mbali na hapo akaweza kuwasiliana na chumba cha VAR, yani video assistance referee, lakini pia akuweza kwenda. Kingine, Al Ahly wameweza kulalamika kwa shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF chini ya Dr. Patrick Motsepe, kusema kwamba waliweza kupata foreni kuweza kupewa muongoza gari, nikizungumzia polisi yoyote, yani akipitisha na pikipiki pale, kama nadhani unafahamu kabisa, tunashuhudia mengi pengine labda kiongozi fulani anapita usikie wii wii, ndo kama vile wakaweza kulalamika kupitia kwa au tip, kwa au mitaa ya huko CAF, nikizungumzia shirikisho la mpira barani Afrika. So ni jambo ambalo limezua gumzo, kila mtu anatamani kujua pengine kesi ipoje, pengine kipi ambacho umekijadili. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga kwa sasa hivi umekuwa uko vizuri kweli kweli. Of course tuliweza kushuhudia mechi kati ya Yanga Africans
dhidi ya Mamelodi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mamelodi waliweza kukaribishwa vizuri kabisa na Yanga Africans, na of course goli katoka 0-0, lakini pia Tale Frani nikizungumza Tale tano waliweza kukutana huko mitaa ya South Africa, ambapo wakutana Yanga Africans na Mamelodi Sundowns, ambapo Mamelodi waliweza kushinda kwa upande wa penalti, lakini pia kuna dhuluma ambayo binafsi ilifanyika na Yanga Africans kupitia mwanasheria mkuu, nikimzungumzia Simon Patrick, waliweza kuandika barua kutoka hapa katika makomoko yao ya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, kupeleka makao makuu ya shirikisho la mpira barani Afrika, ambapo yapo mitaa ya pale Rabat Morocco, kuweza kudai kwamba kulichunguza goli ambalo alilifunga Stefan Aziz Ki, mwamba wa Wagadugu Mbukinabe, huyo magician master ambapo goli hilo iliweza kukataliwa na kocha huyo, amini refa huyo nikimzungumzia wanamuita Beani Beida, so ni refa kutoka Mauritania. Wengi wametamani kujua pengine kipi ambacho kimehappen this time around. Sasa taarifa ambazo nimezipata za ndani kabisa, inasemekana kwamba Mamelodi wamepigwa faini ya shilingi bilioni 10 kwa sababu kile ambacho wamekifanya basi ni kama ujuma, lakini pia yule refa ameweza kufungiwa maisha kuto kushiriki kuchezesha mechi yoyote kati ya yote of course, na kama ndivyo ambavyo aliweza kupangiwa na mechi ya RS Berkane na USM Alger akatolewa. So ni jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli na kutake over like never before. So Mamelodi wameweza kufungiwa na shirikisho la mpira barani Afrika, amini kupewa faini ya bilioni 10, sio mchezo kweli kweli, kutokana na tuma zile ambazo, lakini pia referee wa mchezo huo Dihane Beida kutoka Mauritania, yeye ameweza kupewa kifungo cha maisha kwa upande wa soka, nikizungumzia kuto kushiriki soka lolote, kuto kuweza kuchezesha wala kuto kuonekana uwanjani akifanya maajabu, basi ni adhabu ambayo binafsi amepewa kijana huyo kutoka mitaa ya Mauritania. So ni jambo ambalo ni zito kweli kweli, ambalo kila mtu amelichukulia kuwa serious kweli kweli. So ni kikao ambacho kimeshakuja kutamatishwa, huku rais wa vilabu vyote barani Afrika, lakini pia rais wa Yanga Africans ambao naye alikuwa katika mkutano huo, ataweza kufunga safari kuja kushuhudia mchezo kati ya dabi ya Kariakoo, ambapo ikimkutanisha Yanga Africans akimkaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Una mtazamo gani? Na chika kwenye comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.